Yo yo, inakuaje? Najua mko fresh kama kawaida. Kwa majina ni Jembe the Boss Boy, present wenu wa leo. Show inaendelea kama kawaida viwandani. Tunatembea tukiuliza tu maswali. Vile biashara inaendelea na vile changamoto gani anapitia msimu wa corona. Wacha tumefika kwa plan hapa soko mjinga. Ile soko mjinga. Soko mjinga tunakuja kumoji wa mametu hapa tuambie ni nini anapitia. Unaweza tuambia unakuita nani kwa majina? Naitwa Mariana. Mama Nduko. Mama Nduko, hivi vitunguu ni pesa ngapi? Unauza pesa ngapi? 2.5. Na mfano kama unauza 2.5, hii kreti moja unachukulia pesa ngapi? Kati moja ya kitunguu unachukulia pesa ngapi? Elfu mbili. Alafu faida? Mia tano kwenye faida. Wakati huo ama wakati huu sasa hivi, wakati kuna corona? Wakati hakuna corona nilipata zaidi. Zaidi. Sawa, mfano hizi vitu zote unachukua to wholesale ama unachukua kama unachukua tu nini? Fresh. Ndio tumekuja kutembelea ili tuambie changamoto ambao unapitia. Mimi ningependa kama serikali kusaidie kwenye biashara yako endelee kukua. Sasa makadiri sile changamoto unapitia. Sasa kwa huu wakati wa corona imetafiwa masaa, customer ni wachache, sababu mchana watu wako kazi, majioni ndio tunausausa. Kasi hiyo masaa wanakuwa wajafika, sasa tunafunga ile saa tunapata pesa. Hapo serikali imetufinya kama wananchi. Haya, ingine ni saa hii vile makazi zimefungwa-fungwa na makampuni mingi zikafungwa-fungwa, tunaathirika. Ni kwa sababu gani? Hawa watu wamefungiwa kasi ndio makastoma wetu. Wakifungiwa wako manyumbani, hawana za kununua. Utapata watu hata wakuli lunch, wanakula mara moja kwa siku. Kwa sababu hiyo mtu wana, haendi kazi, hakuna kitu, anangojea kikuje. Kwa hivyo watu wakiwa kazi zikafunguliwa zote, kazi nani inarudi. Sasa ni vizuri sana umejieleza. Na hizo wewe kwa percent ambavyo unaona runinga sasa hivi, percent ya corona vile venye rais amefunga hivi, ameka kasi, ameka roadblock kila pale, hakuna mtu kuingia wala kutoka, hivyo unaona namba zinashuka ama ndio zinapanda zaidi? Ni mambo ya corona kushuka na kuteremka, sioni kazi ikisaidia mahali. Kwa sababu tusipojikinga, hata kifungwe, hata tufungiwe kwa manyumba, tusipojikinga wenyewe, corona bado itaendelea kusambaa. So sasa hivi kuna corona, sivyo? Kuona mimi ipo corona, sivyo? Corona. Corona, mimi naamini Mungu alipigania Kenya, haikuingia na nguvu. Haikuingia na nguvu. Hivyo ndivyo mimi imani yangu. Ya. Corona ni kidogo. Ya, wapenzi. Mungu alitupigania, hivyo ndio anasema. Mama anasema Mungu alitupigania nchi yetu, corona ikuingia na nguvu nchini. Hata ndiposa yupo kwenye biashara, lakini analalamika serikali, mbona hii. So mama, saizi rais amekuja. Mfano rais amepita hapa kwa biashara yako. Ningependa kumuuliza swali gani? Mfano rais amekuja. Ningemwomba aachilie wa Kenya, kila mtu aendelee na kazi yake na shughuli yake. Manake sisi ujitegemea. Mimi chenye nausa hapa ninausa yenye tunda kula siku hiyo hiyo. Siusi ya kuweka. Mimi sina, mimi mwenyewe kwanza sina akaunti. Kwa sababu mimi kazi yangu ile nafanya ni ile ya kuuza na matumizi ya nyumbani, watoto shule, kulipa nyumba za wenyewe, hivyo hivyo tu. Kwa hivyo ningemwomba tu mahali yalipo aachilie wa Kenya, warudi kasi na afungue kasi. Vizuri sana. Sasa hivi shule zimefungwa na watoto wako nyumbani. Una balance vipi maisha ya watoto, biashara na wewe mwenyewe pia? Imenishinda kubalance. Imekuwa ngumu. Sasa hivi siwezi kubalance. Mimi nimeshindikana kwangu, inanishinda. Kubalance biashara kwangu imeshindikana.
So kitu ambacho unaweza ambia rais ni afungue. Kwa sababu kale kadogo na paka tunakuta kwa sababu sisi ndio watoto watarudi mashuleni. Imekuwa ngumu sana kwangu. So mpenzi mtazamaji, nisikia mama yetu anauza, lakini anasema kana kwamba maisha yamekuwa magumu, si vile ambavyo walikuwa nafikiria yatakuwa mazuri wakati rais alisema kutakuwa na kafyu, kwa sababu walitarajia kupata sapoti msimu wa corona, lakini hamna sapoti wafanya biashara wote wamepata. Hii ni soko fulani hivi, soko mjinga, na watu wanafanya biashara, unaenda kuendi, unapata mtu ameketi kutoka asubuhi mpaka jioni hajapata kitu chochote. So wanalia, wanasema rais, tafadhali tegeza masharti kidogo, ili mradi wafanyabiashara wapate kitu cha kula. Na wengine, kwa sababu soko, wengine wanatoa mzigo kutoka kijijini, saa mzigo hazifiki mjini, kifika mjini zinafika zikiwa zimepanda juu. So rais, unaweza fungua swala kama hilo. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu RIC TV na utazame comment, unafanya kila kitu kitakuwa vizuri. Shukrani sana mama. Asante. Mungu atakubariki na kila kitu kitakuwa vizuri. Ujumbe upo, unaweza ambia wafanya biashara wenzako ambao wanafanya biashara. Ujumbe ule naweza waambia, tujikase na tuvumilie. Tusife moyo, kwa sababu kukiwa kuzuri tupatwe kipato hapo kwa kazi. Na ningeomba rais atusupport kwa njia moja ama mbili. Sisi tumekwama. Sisi tumekwama kabisa. Inachosha, inaliza pia. Hata watu wamechomeka, vibanda huku zimebaki bure, watu wa kazi zingine huku zimefungwa, watu hawako kazi. Kwa sababu waliadhirika saiti. Hivi pia kuna mama aliniambia pale juzi wakati nafanyia interview, ati kana kwamba polisi wakipata mama kwa kibanda wanamwibia pesa, wanaiba kila kitu kwa sababu wanataka aende kwa nyumba. Hivi ni ukweli au hiyo? Hapana. Polisi wako vizuri? Polisi mimi hawajai nikurudi, manake mimi utia sheria. Sijaiba hata na polisi, mimi napunga kisani pale. Sawa, hayo ni maoni kwa wafanyabiashara wetu upande kwa Wangware, soko mjinga. Na tafadhali, ukipata habari hii na uko na uwezo wa kusapoti, unaweza sapoti wafanyabiashara ambao wanaishi soko mjinga hapa. Unasema niko nani, mama nani? Naitwa mama Diana, mama Ndiko, mama Diego, mama Emmanuel. Niko na watoto wanne. Na mimi mwenyewe ni mjane. Kwa hivyo turejeshewe, kwa sababu si ujitengemea. Sasa mtu akitaka kusupport, anaweza kusupport vipi? Anataka kusupport sasa hivi kwa biashara yake ni kubwa, anaweza kusupport vipi? Mtu akitaka kunisupport, kuna njia nyingi za kunisupport. Amenunulia hata sanduku moja ya nyanya, amenisupport. Amenunulia neti ya kitunguu, amenisupport. Amenunulia gunia ya machungwa, amenisupport. Amenunulia miti, amenisupport. Unaona? Unajua sasa nimeona hizi. Amenunulia chochote cha hivi, atakuwa amenisupport. Hata gunia ya karo. Kuna vitu vingi anaweza ni support naye. Sawa. Hata akaninunulia unga ndakula, hata anunulia unga nikule siku mbili, amenisupport. So kuna msikilizaji anataka kuona vile una changamoto ambayo inakupitia, kama uko na namba ambazo mtu anaweza support, unaweza nisema live ambapo zitarekodiwa alafu zitawekwa hewani. Mtu atakaye kusupport ndio hivyo fresh, utashukuru na Mwenyezi Mungu. So unaweza sema namba zako za simu. Namba yangu ya simu ni 0703-117-229. Priska Wanza Mwasia. Anaitwa Priska Wanza Mwasia. Wanza Mwasia, hizo ndo nambari zake za simu ambazo amezisema. Kama hujazipata, tutaziweka pale juu, alafu mwenyewe utazipata, utazisoma. Ukitaka kumsapoti, msapoti kidogo kile ambacho kitaweza kusapoti kwenye biashara yetu, mama atakuwa mazuri. Shukrani sana kwa kutazama RIC TV. Asante. Karibu. Bora.